KTN leo na Ahmed Darwesh. Barabara kabisa. Basi ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN leo, chaguo lako. Kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Mzee aliyempiga kinara wa CORD afikishwa mahakamani huko Kinango. Je, walinda usalama walizembea katika majukumu yao? Mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko aitaka mamlaka ya IPOA kuwasilisha ripoti yake kuhusiana na mauaji ya Kwekwe Mwandaza. Familia zaidi zadai kutelekezwa kwa jamaa zao katika mataifa ya Bara Arabu. Je, kulikoni? Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mzee wa umri wa makamu kwa jina Lengo Karisa amefikishwa katika mahakama ya Kinango kwa kosa la kuwashambulia kinara wa CORD Raila Odinga na gavana wa Kwale Salim Mvuria, ingawa haikubainika iwapo ana akili tahira. Mahakama imeamuru kufungwa kwake rumande kwa muda wiki 2 hadi pale viongozi waliovamiwa basi kupata cheti cha P3 kuweza kusaidia katika kesi hiyo. Mwanahabari Mohamed Mahmud anaangazia kwa kina taarifa hii inayodadisi utepetevu wa vyombo vya usalama katika kuwalinda viongozi wa humu nchini. Ingawa lengo lake halikufahamika, shambulizi dhidi ya kinara wa CORD Raila Odinga na gavana wa Kwale Salim Mvuria lilimfanya Lengo Karisa Muzomba kujipata kizimbani kujibu mashtaka. Ameshtakiwa kwa makosa ya kupiga na kusababisha majeraha ya mwili kinyume cha sheria nambari 251 sheria za jinai. Mahakama hiyo imempata na makosa matatu, moja likiwa la kumvamia na kusababisha majeraha dhidi ya Raila Odinga, vile kumjeruhi Salim Mvuria na kusababisha vurugu katika mkutano wa hadhara. Lengo Karisa alikiri makosa yake yote matatu, akitaka kupewa msamaha na viongozi hao aliowashambulia, huku akikosa nafasi ya kujitetea. Ingawa walinzi wa viongozi hao walimkabili jamaa huyo aliyetajwa kuwa na akili tahira, ni kwa nini kisanga kama hicho kutendeka hadharani? Je, kuna haja usalama kuimarishwa hasa katika mikutano ya hadhara? Ingawa viongozi kama vile maseneta Juma Boy, Omar Hassan, Agnes Zani, James Orengo, Johnson Mudhama na wabunge Hassan Mwanyoa na Zulekha Juma walikuwa katika ukumbi wakicheza densi, je, walinzi wao walipuzile usalama wao? Niliomba wazileta usalama, tuachane na wananchi. Itakumbukwa vyema kisa cha hivi majuzi cha Rais Uhuru Kenyatta kushambuliwa eneo la Migori kwa kurushiwa viatu, kiliwaacha wengi wakijawa na fedheha, huku vikosi vya usalama vikiaibika zaidi. Na ni kwa njia gani ambavyo vyombo vya usalama vitajifunza kutokana na visa kama hivi? Mohamed Mahmud, KTN leo. Na mtazamaji, kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba mahakama ya ICC huko The Hague nchini Uholanzi imetoa agizo kwa Rais Uhuru Kenyatta kufika mbele ya mahakama hiyo wakati wa vikao vyake Oktoba tarehe 7 na tarehe 8 kama ilivyoagiza. Uamuzi huo umetolewa muda mfupi uliopita hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa ombi la kutokuwepo kwenye vikao hivyo. Rais Kenyatta alikuwa ametoa sababu kwamba atakuwepo jijini Kampala, Uganda kwa majukumu ya kitaifa katika siku alizohitajika mbele ya mahakama hiyo ya kimataifa inayosimamia kesi za jinai. Katika uamuzi wake, mahakama hiyo imepinga hata juhudi za rais za kuhudhuria vikao hivyo kupitia njia ya video. Nikirejelea tena taarifa hiyo ni kwamba mahakama kuu ya kimataifa ya ICC iliyoko huko Uholanzi imepinga ombi la Rais Uhuru Kenyatta la kutotaka kuhudhuria vikao hivyo, na badala yake imemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuhudhuria vikao hivyo binafsi kufikia tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa Oktoba. Hivyo basi rais atatakiwa kufika yeye binafsi katika mahakama hiyo ya jinai iliyopo huko Uholanzi. Awali Rais Kenyatta alikuwa ametoa sababu akisema kwamba atakuwa amehudhuria kongamano la huko Kampala nchini Uganda
hivyo basi atakuwa akitekeleza majukumu yake ya kitaifa. Katika mahakama hiyo basi imepinga uamuzi huo na kusema kwamba juhudi za rais kuhudhuria vikao hivyo kupitia video pia hazitakuwa ni zenye kukubalika. Na mtazamaji, basi kwa kina na kwa ufasaha zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, hakikisha basi unatizama taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza hapo mwendo wa saa 3 usiku. Kando na hayo, mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko sasa ameamuru mamlaka huru inayochunguza masuala ya polisi kuwasilisha ripoti yake kuhusu kifo cha Kwekwe Mwandaza ifikapo siku ya Ijumaa. Afisi ya IPOA ya kaunti ya Mombasa tayari imependekeza kufunguliwa mashtaka ya mauaji ya kutokusudia dhidi ya maafisa wa polisi waliohusika katika mauaji hayo, ilhali polisi wenyewe wametaka kufanyika uchunguzi wa umma. Haya yanajiri huku Inspekta Jenerali wa polisi akiwakataza maafisa wa polisi kutotoa semi zozote kuhusiana na mikasa na hata matukio ila kupitia msemaji wa polisi. Ferdinand Omondi na maelezo zaidi. Siku mbili baada ya KTN kufichua jinsi polisi walivyotaka kuficha ukweli kuhusiana na mauaji ya Kwekwe Mwandaza, mkurugenzi wa mashtaka sasa ameanzisha utaratibu utakaotumika katika kufungua kesi. Kwenye barua iliyochapishwa tarehe 29 Septemba, Tobiko amemwagiza mwenyekiti wa mamlaka huru ya kuchunguza masuala ya polisi kuwasilisha matokeo ya uchunguzi wao pamoja na pendekezo lao kabla ya au siku ya Ijumaa ya tarehe 3 Oktoba. IPOA imekuwa ikifanya uchunguzi huru kufuatia malalamishi makali ya umma kufuatia mauaji ya kikatili ya msichana Kwekwe yaliyotekelezwa na polisi na kufuatiwa na majaribio ya kutaka kuficha ukatili wao. Tobiko tayari amepokea ripoti ya polisi mnamo tarehe 8 Septemba ambayo imependekeza uchunguzi wa umma kufanywa, ilhali ripoti kutoka afisi ya kaunti ya DPP ya tarehe 23 Septemba imetaka kufunguliwa mashtaka ya mauaji yasiyo ya kukusudia. Tobiko amesema sharti IPOA iwasilishe ripoti yake ili afisi yake iweze kufanya uamuzi kikamilifu. Polisi walimuua Kwekwe Mwandaza usiku wa kuamkia tarehe 22 Agosti, lakini walidai kuwa msichana huyo mwenye umri wa miaka 14 aliwashambulia kwa panga ambalo hadi kufikia sasa hawajalionyesha kama idhibati. Aidha, bunduki pia wanayodai kuwa alivunja alipolenga panga hilo haijaonyeshwa. Isitoshe, Kwekwe alizikwa kwa haraka na bila idhini ya familia yake na pia bila kibali cha mazishi. Na hatimaye ripoti ya kwanza ya mauaji yake ilidanganya kuwa kifo chake kilitokana na mshtuko wa moyo. Udanganyifu huo ulidhihirika baada ya kufukuliwa kwake na ripoti ya pili kubainisha kuwa msichana huyo alifariki baada ya kupigwa risasi kichwani. Ferdinand Omondi, KTN, Nairobi. Na kwingineko ni kwamba Wakenya bado wanaendelea kutoa malalamishi yao kuhusiana na jamaa zao kutaabika katika mataifa ya Bara Arabu. Madai haya mapya yamejitokeza siku moja tu baada ya waziri wa Leba Kazungu Kambe kutangaza kufutiliwa mbali kwa leseni za mawakala wa kibinafsi wanaoshughulikia safari na ajira katika mataifa ya Uarabuni. Lofti Matambo na maelezo zaidi. Leo asubuhi waathiriwa zaidi wakajitokeza katika eneo la Ngewa katika kaunti ya Kiambu kulalamikia kuzuiliwa na kuteswa kwa jamaa zao nchini Saudia. Picha ya Grace Njeri, msichana wa miaka 22, ndo thamani ya pekee aliyobaki nayo mamake Paris Wanjiku, ambaye tangu aondoke humu nchini ni mwaka mmoja uliopita na hapaja kuwepo na mawasiliano yoyote kati yake na familia yake. Kutoka sasa mwezi wa 7 nikampigia simu akawa mteja. Kutoka wakati hatujawahi ongea na yeye tena. Kilio sawia na cha Ruth Nduta aliyekaribu kukata tamaa baada ya wakala aliyempeleka dadake Virginia Wamboi kuingia mafichoni, huku dadake huyo akidaiwa kuteswa pakubwa na mwajiri wake. Wakati wa Ramadhani ndio msichana wetu alipiga simu mara yake ya kwanza tokea aende Saudi. Akatuambia mimi niko na shida, mjue vile mtanitoa hapa. Mamake akamuuliza kwani kuna nini? Akamwambia mimi hapa for the past 3 days now sijakula kitu. Wananipa maji, wananifanyisha kazi, wananipiga. Ili hali yule mtu alinitoa Kenya si yeye niko naye sai. Kaunti ya Kiambu ni mojawapo ya maeneo yanayoendelea kuripoti visa vingi vya wasichana wanaorejea humu nchini kutoka nchini Saudia na vilio. Our girls must come back from Saudi Arabia unless there is some conspiracy between these governments to sell our people in this slave trade.
huku kiasi fulani cha lawama kikilimbikiziwa mabinti wenyewe kwa kutotilia maanani haki zao za kimsingi kabla ya kutia saini mikataba ya ajira na hatimaye kusafiri. Kinachosubiriwa ni agizo la waziri wa Leba Kazungu Kambi la kupigwa upya msasa kwa mawakala hao wapatao 400 ambao baadhi yao huenda wakafungiwa nje kwenye biashara hii ya kutoa ajira. Lofty Matambo, KTN leo. Na kwingineko, mawaziri Charity Ngilu, Jacob Kaimenyi na Joseph Ole Lenku ndio watakuwa mawaziri wa kwanza kufika mbele ya bunge la kitaifa. Hii ni kupitia mfumo mpya chini ya katiba utakaowapa fursa wa bunge kuwahoji mawaziri husika na utendakazi wao kwa ujumla. Mwanahabari Hussein Mohamed anatuarifu zaidi. Ilikuwa ni mkutano maalum ulioleta pamoja mawaziri na viongozi wakuu katika bunge la kitaifa, huku mada kuu ikiwa ni kujadili uhusiano kati ya serikali na bunge la kitaifa. Ni mdahalo uliowataka mawaziri kuweza kufika katika bunge la kitaifa kila Jumanne katika awamu mahsusi itakayowataka kujibu maswali kutoka kwa wabunge. Mtindo huu uliweza kutumiwa katika bunge la kitaifa la hapo awali chini ya katiba ya mwaka 2010. Hata hivyo, hisia tofauti zilitolewa. Concern is going to be the amount of time will be required to be in the house, considering that we don't have assistant ministers. In all ministries, you have the cabinet secretary and the principal secretary. Oftentimes, we will be having more than one function, in most cases even out of the country. Sometimes cabinet ministers before could request to make a statement without being prompted by parliament. Is that still the case? Would we still ask you that you would like to make a statement to the nation using this forum? Mtafaruku hata hivyo uliibuka kuhusiana na majukumu kati ya bunge la seneti na lile la kitaifa. Questions are asked by Senate and they are asked by the National Assembly. It's duplication. I would wish, Mr. Speaker, to ask you to find another, you set another thread where there are common issues. We don't have to appear twice. First question that we should put to the Attorney General of the Republic of Kenya. Why do we have duplication of committees in both houses, use taxpayers' money, produce similar reports, produce similar investigations? Because the Senate is involved in the oversight function of Parliament to the extent that they have to know how money allocated in the counties is spent. And finally, the Senate is involved in the impeachment of the President and Deputy President, period. Kamati kuu itaongozwa na spika wa bunge, huku wabunge 16 kati ya 349 wakitakiwa kuhudhuria awamu hiyo. We are relieving committees of that burden they used to have of going to respond to questions. So that once a question has been raised, it is the CS who will come and respond. It will be no longer a matter of you going to appear before a committee to explain the same thing, which were, in fact, if anything of that nature happens, let me know. Ni kamati iliyoundwa baada ya kiongozi wa walio wengi bungeni Adan Duale kuwasilisha hoja bungeni ya marekebisho ya taratibu inayotumiwa na bunge ili kuweza kupata uwiano na serikali. Hussein Mohamed, KTN leo, Nairobi. Nambazi barabara kabisa mtazamaji mteule, kuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia, lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, nachukua mapumziko. Nitakaporudi basi kutakuwa na mengi zaidi, lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno mtaji. Mtaji ni rasilimali inayotumika kuanzia biashara. Mfano katika sentensi: watu wengi hukosa mtaji pindi wanapotaka kuanzisha biashara. Unatazama KTN leo. Wizara ya utalii ya kaunti ya Kwale imeanzisha kampeni ya kuhamasisha shughuli za utalii katika kaunti hiyo. Akizungumza na wanahabari, waziri wa utalii na mambo ya mawasiliano ya teknolojia Adan Sheikh alisema kwamba wanapania kuanzisha tamasha urembo kama mojawapo vivutio vitakavyotumika kunadi shughuli za utalii katika kaunti ya Kwale. The contribution of Miss Tourism Kwale, therefore, by way of mobilizing resources to finance activities in the county, will contribute greatly to the sustainable economic and social development of this county.
At this time, especially when the main tourism sector, which has been for many years been the mainstay for this county, is hurting from travel advisories by foreign nationals not coming to use our beautiful facilities. Naam, karibu kwenye safu ya KTN leo michezo. Mwenyekiti wa shirikisho la riadha humu nchini Isaiah Kiplagat ametoa onyo kwa waandalizi wa mbio za masafa marefu wasioambatana na matakwa ya shirika hilo la association la wanariadha. Benki ya Family Bank imetoa mchango wa milioni 6 kwa minajili ya mbio za kila mwaka za Family Bank Half Marathon zinazoandaliwa mjini Eldoret. Huku msimu wa mashindano ya mbio za uwanja ukiwa umekamilika, sasa ni msimu wa mbio za masafa marefu. Hivi karibuni kumekuwa na mashindano mengi ya masafa marefu, huku baadhi yazo zikiwa hazitambuliki na shirikisho la riadha nchini Athletics Kenya. Hata hivyo, mwenyekiti wa AK Isaiah Kiplagat ametoa onyo kali kwa waandalizi sampuli hiyo, huku akidokeza kuwa kupata cheti cha kuandaa mbio za marathon lazima ulipe shilingi 500,000 huku half marathon 250,000. There have been quite a number of half marathons, road races, and so on, which have not been factored in our calendar. These races, because whereas we would like to have as many races as possible, we should not have races that destroy our young athletes. Baadhi ya wanariadha wanatumia mbio hizo kupata hela za kujikimu kutokana na hali ngumu ya uchumi nchini Kenya. Hata hivyo, swala lingine tata ni kuwa wanariadha wanajitosa katika mbio za marathon wakiwa na umri mdogo. What will happen if a child of 16 years ends his career as an athlete at the age of 20 and he still has a long life? If he took the track 5,000 and 10,000, his life on the track would have been longer. Kiplagat alinena haya kwenye uzinduzi wa mbio za Family Bank Half Marathon. All right. Can I sign? Yeah. Benki ya Family imetoa shilingi milioni 6 zitakazotumika katika kuandaa mbio hizo, ambapo zaidi ya wanariadha 1200 wanatarajiwa kushiriki. Victor Ogale, KTN Michezo. Nikotungalipo kwenye masala ya riadha ni kwamba maafisa wa riadha tawi la Uasin Gishu wamemkosoa mwenyekiti wa kitaifa Isaiah Kiplagat na wamemuonya dhidi ya kuingilia kati mipangilio yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Benjamin Limo, maafisa hao walisema kwamba hawatafanya kazi na mwenyekiti wa tawi la Nandi Abraham Kimutai. Kimutai alipoteza kura dhidi ya Wilfred Bungei, lakini inadaiwa kwamba mwenyekiti Isaiah Kiplagat alitupilia mbali matokeo ya shughuli hiyo. And I think it was not in order for Athletics Kenya president to come down to the grassroots and support the nullification or the dismissal, as the Nandi people agreed to have Wilfred Bungei instead of Abraham Mutai. I think the president should have left this matter for Central Rift alone and the county of Nandi to make a decision so that they arrive and a report is given. Naam, hapo awali mtazamaji nilikueleza kuhusu taarifa kutoka mahakama ya kimataifa ICC iliyotoa agizo likimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuhudhuria vikao hivyo mnamo tarehe 8 mwezi wa Oktoba na pia kufutilia mbali ombi lake la kutaka vikao hivyo kusikilizwa kwa njia ya video. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia kwa kina kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza, na kusihi tu usikae mbali hadi hapo mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza, ambapo utaweza kupata taarifa hiyo kwa kina na kwa undani zaidi. Hata hivyo, kufikia hapo basi la ziada
Banatamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu. Kwa heri. This is KTN. Welcome home.